Tunataka tupunguze ushuru ya landlords, ndio bei ya rent pia irudi chini. Vile vile, your finance bill imepropose the housing levy. Your housing levy watu wangu, wanasema, sio kila mtu wanatozwa hiyo ushuru. Watu wa Azimio, wamedanganya watu wetu, kwamba ni wale ambao wanafanya kazi peke yake. Sisi peke yetu, ndio tunatozwa ushuru. Kama unafanya kazi. Wale hustlers wa kawaida, mama mboga, boda boda, hata katwa 3% ya housing. Na tumesema, tunataka tukatwe hiyo 3%. Ndio tuweke pesa pamoja, tujenge manyumba, kila nyumba itahitaji seremala, itahitaji mason, itahitaji mtu wa kukoroga mchanga, na tunataka hizo kazi vijana wetu wapate. So tunakata pesa hawa matajiri, ndio wale ambao hawana waweze pata kazi.